لما درست علوم دنيا لم اجد من لذه فيها وحق مستبين اقبلت في قسم الشريعه ارتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين ما بين فقه او اصول واعتقاد او حديث الصادق الهادي الامين او بين تفسير وقران وزاد علما يقربنا لرب العالمين هم ثله قد بلغون العلم في ادائهم سعي لبذل جاهدين والصحب فيما بينهم نصح وفي ارواحهم حب وشوق كله الsalam عlيkم وrhmة اllه وbrakath اlhamd llh اlذi jعlnا min ahl الsunة wالصlat wالسlam عlى mn اrsl ikmala llminة wعlى alه wاsحabh aldذin hbhm wتibaعهm lnا junة ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wetu wafuatiliaji wa program zetu za harkaة daعwa kwa mara nyingine kurudi kwa uwezo wa Mungu subhanahu wa taala katika kikao chetu cha fiqhi baada ya kuzungumza mengi yanayohusiana na nikah na pale tulipokoma sio kwamba kuwa ndio mwisho wa masala yote ya nikaha tukazungumza babu talaqi na tulipokoma sio kuwa ni mwisho yako mengi tuliyoyaacha tukaingia kwenye arujaatu ambao ni mlango watatu leo tumeanza kikao cha mlango wa nne katika fikhi babuliddati mlango unaohusiana na idda na tutakapokoma sio kwamba kuwa tumeumaliza mlango wote itakuwa tumebakisha mengi lakini tumejua kiasi insha allahu taala nawahimiza muzidi kuwa na hima na pupa katika kufuatilia na katika kuchukua kila somo katika kila wiki kwenye siku tatu ijumaa jumaa mosi na juma Al-iddatu idda kwanza tujue maana ya idda ilivyotafsiriwa aliddau bikasri laini al aliddau kwa kuweka kasiri al aini al watashdidi daali lmaftuhati na kuiweka shede daali iliyowekwa fatha aliddatu ma tankuthuhu lmaratu bada talakiha ni zile siku anazokaa mwanamke baada ya kutalikiwa kwake baada ya kuwachwa kwake au wafati zaujiha ama kufa mumewe limarifati baraati zaujiha kwa ajili ya kujua baraati zaujiha kwa ajili ya kujua yani kutwahirika kwa kile kizazi chake yule mwanamke kwa kule kufa kwa mume ama kwa kule kuwatwa na mume haya ni kwa upande wa kifiqihi aliddatu idda hiya almudatu alati hadadaha lsharicu ni mda aliyowekea mpaka aloweka sharia washarihu hua llahu tabaraka taala bacda alfurqati baada ya kutengana mume mke yajibu ala almarati ntidharu fiha inampasa mwanamke kungoja katika hizo siku katika huo mda biduni zawajin bila y kuolewa حتى تنقضي العدة أو حتى تنقضي المدة قال العلماء علماء ويتوا عدة المرأة إذا لم هي انحباسها عن الزواج نقول ولا يحل لها ولا سهلا أن تتزوج في هذه الأيام ولي وقت كهيما عدة حتى تنتهي بك إيدا أما إيدا لكومي سواء كانت العدة من طلاق سواء لإيدا لوني أو موت أما إيدا لكيفو أو خلع أو إيدا لخلوع فالمدة التي تتربص فيها المرأة بعد الطلاق ule mda anaongojea mwanamke baada ya kuwachwa mauti ama kufa lile eda la kifo aulmukhalaati ama eda lililotokamana na khuluu hiya liddatu eda ndilo hilo eda linaloitwa wafarada allahu taala alidat ala lmutalaqat na mwenyezimngu aliyetukuka amefaradhisha eda la wanawake walioachwa walmutawafa nhunna azwajuhunna na wale walofiliwa na waume zao kwa neno la mwenyezimgu katika sura lbaara aya 228 llh taala kwanza mwenyezimgu asema walmutwalaqatu ytrabasna bianfusihinna thalathata quruin ndio hii ayabakara 228 na wale wanawake walotalikiwa wanawake waloachwa watangojea peke yao kwa nafsi zao maana peke yao thalatha qurui qurui tatu natemko la alquru utakuja kulijua biidhnillahi taala kwenye kikao Mungu subhanahu wataala katika 234 pia akasema hivi waladhina yutawafauna minkum na wale waliokufa miongoni mwenu wayadharuna azwajan wakawata wake wanawake yatarabbasna bianfusihinna watangojea wenyewe wale wanawake walioachwa ab ashhurin waha na huku ni kuachwa kwa kifo kwa maana watakaaeda miezi minne na siku kumi malhikmatu min iddai fi alislam sasa tutazame hapo ni nini hekima ya eda la mwanamke katika uislamu mbona katika uislamu mwanamke amewekewa eda kwenye kuachwa na kwenye kufiwa ulama wametaja hekima nyingi sana miongoni mwa hekima zilizotajwa na ulamaa wetu awalan la kwanza hikma ya kwanza ataabudu bimtithali amri llahi aza wajla ni kufanya taabud kwa maana mwanamke atekeleza ibada hii ya eda kuachwa ama kufiwa taabudan kwa kuwa ameamrishwa afanye hivyo naye ni kufuata amri kwa upande wa ibada haithu amara biha nisaa almuminat وَنَمْنَعُ مِمَّا أَمَرَ بِهِ مُنِيزِمُ أَمَرَ وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ أَوْ قَوْضَ وَعِيدَةَ عِدَّةُ الْوَفَاةِ لِأَوَّلًا الْحِكْمَةُ الثَّانِيَةُ حِكْمَةٌ يَا الْحِكْمَةُ مِنْ عِدَّةِ الْمَرْأَةِ الْمُطَلَّقَةِ حِكْمَةٌ يَا عِدَّةَ يَا معرفة براءة الرحم نكجوا كتوهيرك وكزازي شاك حتى لا تختلط الأنساب بعضها ببعض مباكا ناساب زي سيجي كتنغمان بعضياك وبعض وهي حكمة ثالثا حكمة يتاتوك وك عدة الحكمة من عدة المرأة المطلقة حكيمة يكوكايدا ونمكي اليواجوة tahyiatu fursatin lilzaujin ni kuanda nafasi amke na mume fitalaki katika lile la kutalikiana katika lile la talaka liiadai lhayati ya yarudi waregeshe maisha ya ndoha waregeshe maisha yatangamano an tarii lmurajaati kwa ndia nne alhikmatu min iddati lmarati lmutalaqa hekima ya kukaeda mwanamke aliyoachwa atanwihu at bimaana athanau at waalishada ni kule kusifu na kuchangaza bifahamati amrinek ukubwa w jambo hili la ndoa kwamba hili jambo la ndoa ni jambo kubwa sana japo kuwa leo jambo la ndoa lachezewa sana haithu la yatimu ltalaqu ila bintidhari tawil kwa namna ambao halitimila talaka mpaka kwa kipindi kirefu cha mtu kungojea walau la dhalika na lao kungekuwa si hivyo mungu hakuweka sharia hiya ida laasbaha nikahu bimanzilati luubi sibian ingekuwa hili la ndoa kama daraja ya mchezo tu ya watoto leo naoa wa kesho naacha leo naoa kesho naacha hacha yatimu thumma yamfaqu fi saa hutimia kwa kutimizwa kisha likafunguliwa kwenye saa hiyo hiyo ndio wenyezimgu mara حكيمة يا عدة لمنامك المطلقة إظهار الحزن والتفجع على الزوج بعد الوفاة نكو ذهري شهزوني نكو لكو كباتم على الزوج بعد الوفاة يو يموم بعد يكوفا itirafan wal waljamil kwa ajili ya kuchambua zile fadhila na ule uzuri aliokuwa nao kabla ya kufa mumewe hizi ndizo hikma tano za kuwekewa mwanamke kukaa eda ndugu zangu wasikilizaji wetu wema tutazame upande mwingine kwenye edda hukmu hasharii hukmu yake ya kisheria eda lina hukumu gani katika sheria kwa sababu huchezewa pia wanawake hawakaieda waachewapo badi pia hucheza wafi wapo aliddatu wajibatun shara eda ni wajibu kisheria ala -al lmarati kwa mwanamke bilkitabi wasunati waalijma tena kwa kitabu kwa qurani yaonyesha ni wajibu mwanamke kukaaeda kwa sunna hadithi kwa ijmai ya ulama na haya nimeyapata kwenye volum ya 7b 448 katika kitabu al-Mughni tutazame kwenye qurani uwajibu wake umekuja vipi ama lkitabu qauluhu taala fi at-talaq kwenye qurani ni neno lake Mungu aliyetukuka katika iddat la talaka walmutalaqatu ytrabasna bianfusihinna thalatha quruin 228 katika sura lbaara na wanawake walioachwa watakaa wenyewe hi bianfusihinna wenyewe watakaa eda qurui tatu kurui ninini utaielewa wafi iddati lwafati na katika eda la kufiwa uwajibu wake ni 234 katika sura hiyo hiyo suratul lbaara katika neno la Mungu subhanahu Ta'ala aliposema walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra 234 katika suratul baara maana ya neno hili na wale miongoni mwenu wanaokufa na wakawaacha wake hawa wake wangoje peke yao yani wakaeeda miezi minne na siku kumi na katika cidatu wal walaisati wal Mwenyezi Mungu subhanahu Ta'ala kataja katika qurani tukufu ya isna min almahidhi min nisaikum in irtabtum faidatuhuna ththa ashhurin walai lam yahidn wa ulatu lahmali ajaluhuna an yadacna hamlahuna neno hili mwenyezimngu subhanahu wataala anasema na wale waliosita miongoni mwa wanawake wenu ikiwa mnao shaka basi mda wa eda yao ni miezi mitatu pamoja na wale ambao hawapati hedhi na wale wenye mimba eda zao au eda yao mpaka watakapozaa hizi ni nususi katika qurani tukufu zinazoonyesha uwajibu wa mwanamke kukaeda ama sunnatu ama katika hadithi ni neno la mtume muhammad salla al wasalam aliposema لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر سحلالكومونك أم باي تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج أربعة أشهر وعشرة لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر. haifai kwa mwanamke mwana anayemwamini mwenyezi mgu na kuamini siku ya mwisho tahidu ala mayiti fauka thalathin kuwata kujipamba zaidi ya siku tatu illa ala zaujin isipokuwa kwa mke arbaata wa ashra kwake kwafaa kuwata kujipamba kwa kipindi cha miezi minne na siku kumi hii ni hadithi aliyoipokea bukhari wa muslim min hadithi Ummu salama ameitaja ashaukani katika kitabu chake neillautar ya 6 fa 292 hii ni hadithi inaoonyesha huo uwajibu wa mwanamke kukaeda isitoshe wa amara alayhi wasallam fatimata binta qais na mtume alayhi wasallam akamwamrisha fatima binti qais an ta'tadda ta inda bni umi maktum akaeda eda eh? la ibni umi maktum na ni hadithi aliyoipokea ahmad wa abu daud wa Nasa'i wa ahadithun ukhra kathira na hadithi nyinginezo nyingi zinazoonyesha ulazima wa mwanamke kukaeda ndugu katika imani nini alihdadu tajwa kwenye hadithi manu lmutadati nafsaha az-zina ni kujizuia mwanamke eda mwenyewe peke yake kujizuia na pambo na kuzuia mwili wake wa badanaha atiba at ajizuie mwili wake na kujichia manukato wamanuu lkhutabi khitbataha na kuwazuia wale wenye kuposa kwenda kumposa yeye wakati uko katika eda kwa hivyo mwanamke akiweko katika ibada hii akiweko kwenye ulazima huu akiweko kwenye uwajibu huu na nakariri hivi kwa sababu wacheza mama zetu wacheza banati wetu katika masala ibada ya kukaa hili heda hukaa ndivyosivyo kama mutakavojua mbele ya safari ya vikao vyetu ni kukariri ya kwamba hili jambo lina ulazima hili jambo lina uwajibu ama ijmau lumma ijmai imesimama nsimamo gani kwenye laeda faad ajmaati lumma ومي اجماع امة عن بؤني علماء بان اجماع على وجوب العدة جو يا واجيب جو يا ولازمة وايدة منامك كوكاي دا طوابو منامك فيوابو وفي الجملة وفي, وفي في الجملة يعني في الجملة يعني قد اجمعت الامة على وجوب العدة في الجملة kwa jumla wanavyoni wamepitisha ijmai ulazima wa mwanamke kukaeda wa inna makhtalafu fi anwai minha wamekhtalifiana katika sampuli miongoni mwa eda ndugu zangu katika imani twende tukaone almaksudu bilkurui kuliko tajwa waalmutwalaqatu ytarabasna bianfusihinna thaatha qurui maana quruin fi luran maana ya qurui katika quran na mama na banati wetu na dada zetu kuweni watulivu katika kukisikiliza hiki kipindi kwa sababu ni ahkami nyingi za wahusu na yako yanaotuhusu sisi lakini haya moja kwa moja yamelengwa ya kwenu alquruu kwenye kukaeda nini maana yake alquruu ni jamu qurin hii ni wingi wa qurin qurun ni moja quru ni nyingi na nini ni nini maana qurun wahuwa lhaidhu waltaharatu ni hedhi na tahara kwa hivyo fuqaha wetu pia temko la qur'an wanalipeleka kwenye alafdhul mushtarak ni temko ambalo lashirikishwa kwenye maana ya ada na kwenye maana ya tahara lakini nguvu ziko wapi je alquru maana alhayd kwa maana ya ada au bi maana ltaharati tutaona tulivyoambiwa طيب، نعلم كمان كما نلفوهم هي اللي تمكم اللي اللفظ المشترك للبدء بالحيض، كون يكوان حيض، أو البدء بالطهارة منه، أو كوان زا والقرء عند أهل الحجاز، وتو حجازي، القرء ونتفسير بمعنى التهري، كمعنى طهارة wainda ahli liraq na kwa watu wairaqi alquru wanatafsiri bimana al alkhalilu aema asemaje yuqalu kwasemwa aqraat mar'atu idha dana haidhuha po hedhi yake araat lmaratu imekurubia hedhi ya mwanamke dana haydha أو وأقرأت المرأة إذا دنا طهرها يكربي أبو طهر واقع لو كلنا أنا كاتيا, كاتيا طهارة وحبة الزحيل كتكفيح الإسلام وأدلته أسما وللفقهاء رأياني في تفسير القروء نما فقيه ونفيون وفقه ونفكر بلي كتككل تفسير ننهيل القروء tukikiangalia alkitab lilqadwari lil lil maa llubab zfa ya 8 tukitazama kwenye alqawanin lfiqhiya al safa 235 tukitazama mughni lmuhtaj juzu ya ta f385 alxanafiya wlxanabila wafuasi wa imamu abi hanifa na wafuasi wa imamu ahmad ibnu hambal ana lmurada bilquri alhaidhu wasema kusudio la alqur ni hedhi ni damu ni ada mwanamke kwa hivyo eda ni ahisabu kwaada ada twhara ada eda lake limekwisha kwa kuwa ameanza hisabu kwa kuingia kwenye aada lianna alhaidha muarifun libaraati rahimi hawa ashabu abi hanifa wa ashabi ahmada bin hambal wanasema kwa sababu hedhi ndio inaochambulisha kuchakasika kwa kizazi kutwahirika kwa kizazi kuwa hakina kitu kichu maana akiingia hedhini ni kweli hana kitu imekatika pana shaka kwa kuwa kumeota sasa huwa lmaksudu idda ndio makusudio ya mtu kukaeda kwa maana nkukaa kwa kuanza ada kwa kuingia kwenye ada mara tatu faladhi ladhi yadulu ala baraati rahim ulama wetu wasema linalojulisha kutwahirika kwa kizazi kutakasika kuwa haki na kitu innama huwa lhaidhu ni hedhi la tuhuru si twahara maana tunamuona mwanamke hata mimba ikiocha hufunga ile hedhi ikawa haipatikani tena ikitoka ni kwa kuwa bado hakujaocha kitu huu ni msimamo wa alhanafia wa alhanabila wa liqaulihi taala wakasema na kwa neno lake mwenyezimngu aliyetukuka aliposemaje walai isna min almahidhi min nisaikum inirtabtum faiddatuhunna hatha ashhurin lam lamyahidhna sikiliza hapa mwenyezimngu asemaje katika aya 4 sra tla na wale waliosita miongoni mwa wanawake wenu ikiwa mnayoshaka basi ada wa eda yao ni miezi mitatu hukmu hii ni pamoja na ambao hawapati hedhi ndugu zangu kasikilizaji fanakalahunna fahawalahunna akawageuza wao inda adami lhaidhi wakati wa kukosekana ile ada ila lictidadi bilashhuri kwenda kukaa hisabu ya eda kwa miezi fadala likadulisha ana asla kwamba asili msingi wa alquru alhaidhu ni hedhi huu ni nsimamo wa alhanafiya walhanabila kama qala taala kama alivyosema mwenyezimngu wadietukuka katika sita suratul maida fa in lam tajidu ma'an fa in lam tajidu fatayammamu sa'idan tayyiba kaozesha na aya hiyo katika hukumu kisha wakasema hivi waliana lmachuda fi lshari al almachudu fi shari al lmuctadi jambo ikiwa ni adi na kwa kuwa lile ambalo lazoeleka isticmalu lquri al lhaidhi ni kulitumia temko la alquru kwa maana ya hedhi angalia jinsi walivyostadili ndugu zanguni qala alnabiyu a alisema mtume kumwambia mwanamke mmoja dai salata ayama araaki achaswala siku za hedhi yako angalia mbona alitumia dai salata ayama araaki ataswala siku za quri zako kwa maana siku za hedhi yako na ni hadithi aliyipokea abu daudi wanasai wahuwa alaihi salatu wasalam na yeye mtume rehma na amani zimshukie yeye an anillah ndiye anaelezea ya kutoka kwa mungu yeye ndiye mufasir yeye ndiye mubayin ndiye anayetutafsiria ndiye anayetubainishia ahkamu zinazofungamana na mambo yetu wa bilughati qaumihi nazala alquran na kwa lugha ya watu wake ilishuka quran na haya maneno ya kiarabu kwa hivyo kusema acha swala siku za kurui yake yako ni kwa kuwa ataswala siku ya hedhi yako si siku ya tahara yako kurudi pale pale kwa kuwa timkola alquru bimana lhaidhi al la bimana ltuhur kwa upande wao wa qala alaihi salatu wassalam na akasema mtume sallallahu llah wasallam wasalama kumwambia nani lifatimata binti abi Hubaysh kumwambia fatima binti abi Hubaysh undhuri sikiliza hapa tazama wewe fa idha ata quruki fala tusalli mbona asema fa idha ata quruki hapa alhanafia walhanabila ni kulirudisha te mko kwa hizi nasi kwa maana ya hedhi kwa hivyo ni ada mwanamke lake aanze kwa hisabu ya kungia kwake kwenye hedhi fa idha ata quruki hedhi yako ijapo fala tusalli usiswali wa idha marra quruki fatatahari ikipicha hedhi yako jitwahirishe thumma salli ma beina lquri ila lquri kisha swali baina ya kuingia kwenye hedhi mpaka kufika kwenye hedhi هابا ونستدل لهوى معنى القرء يقول لك السم القرآن والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثة قروء بمعنى الحيض والحديث رواه النسائي وقال صلى الله عليه وسلم سكير نتنياهو سماجه طلاق الأمة تطليقتان تطليق تلاكاكي يكازن wa iddatuha haidhatani na eda lake ni hedhi mbili mbona sema eda lake ni hedhi mbili ni kwa kuwa eda lake ya ili tarabbasna iliyotajwa kwa thalatha taquru kwa huyo ambaye ni ama ni kwa hedhi mbili kwa hivyo kurui mbili itakuwa nkungia kwake ada mara mbili eda live liveisha ni hadithi aliyoipokea abu daud faidha ctubirat iddatu lamati bilhaidhi ukizingatiwa eda la kija kazi kuwa kwa, kwa hedhi kanat iddatu lhurra kadhalik eda la muungwana ambaye si kija kazi itakuwa ni hivyo hivyo kwa hivyo itakuwa walmutwalakatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru wanawake waloachwa eda kurui tatu eda hedhi tatu kwa hivyo akiachwa ataingia kwenye ada atwahirike aingie kwenye ada atwahirike akiengia kwenye ada tayari thalahatu qurui kwa mujibu wa neno hili warajihu na kauli yenye nguvu kwenye haya kati ya walosema alquru bimana alhaidhi na, al na wengine sema alquru bimaana ltahara al wala walosema ni tahara ni kwa kuwa eti ethi dalake kwa tahara hedhi tahara hedhi twahara eda liwe limeisha ndio akalisha ntemko liloshirikiana pande zote mbili lakini arajihu ana alqura huwa lhaidh kauli yenye nguvu ni kwa kuwa alquru maana alhayd kwa hivyo na hizo hisabu hisabu atakazo hisabu mwanamke atakapoachwa basi itakuwa ni ahisabu kuingia kwenye ada kutwahirika kuingia kwenye adha kutwahirika kuingia kwenye adha itakuwa eda lake limefanyeje eda lake limemalizika huu ndio msimamo wenye nguvu katika masala yanayohusiana na, na eda kwa hivyo ndugu ni katika imani na wasikilizaji wetu wote sisi chwenye ambao tunaowake na wake wenye waume ujue kuna farakano la sampuli mbili kuna utengano wa sampuli mbili kuna kutengana kitalaka na kutengana ikifo ki, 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 kutengana kitalaka hukumu zimepangwa ni eda kupatikana na kutengana kwa kifo na kwa lugha nyingine naweza kusema hivi kuna farakano la sampuli mbili farakano la wawili kutengana kwa talaka wamefarikana wamekuva mbalimbali na farakano la wawili kutengana kwa kadha na kadari ya mungu kwenye kifo hupicha hilo nke mambo yakaesha akasikitika kukabakidua kwa sababu mwanamume hakaieda au akafa mume ndipo pahala palipotolewa hukumu za hili eda ni mume akifa kwa hivyo huwa wamefarikana sasa kwenye kufarikana kwa talaka mwanamke amelazimishwa kwa uwajibu na ulazima kupitia kwenye nususi za kitabu cha mwenyezi mungu kitakatifu na suna iliyothubutu kwenye hadithi za mtume sallallahu alaihi wasalam na ni ijmai inaokubalika kwamba ijmai ni moja kati ya masadiru tashri' ni moja kati ya misingi ya kuthibitisha, kuthibitisha la sharia ndugu zangu la sharia la hukumu sisi tulipata kutoka kwa qurani tukufu na suna ya mtume sallallahu alaihi wasalam na ijmai ijmai ni mkusanyiko wa wanavyoni ijma wakenda wakapitisha jambo kwenye kujitahidi kwao ndugu zangu katika imani ijmai ni katika masadiru tashrii na kwenye la mwanamke kukaeda la kuwatwa na kufiliwa ijmai imenasa hapo ningependa tu nimelikariri hili jambo ili wewe unaenisikiliza biinsafin ufahamu matimbuko unaotukua una, una sharia yako sharia yako waitukua kwenye matimbuko gani ni qurani ni hadithi ijmai matatu haya yote yamethibitisha ulazima wa mwanamke kukaaeda kisha tukeja tukapewa hilo la thalatha quru naam twajua wako wanaotafsiri alquruu kwa hedhi alquruu kwa al lakini tumesema kauli yenye nguvu wewe hisabu eda lako la kuwatwa quruuitatu kwa kuanza kuingia kwenye ada utwahirike uingie kwenye ada utwahirike uingie kwenye ada eda lako limekuisha likiisha eda alokuwata ataka tena kukurudia basi hapo kwa kifungo kipya na masikizano mapya mahari mapya na kufungwe tena ndoa kwa misingi ya kuswihi kufunga ndoa waliwa mwanamke mashahidi na mahari lakini pale utakapoachwa ukakaaeda baada ya wiki moja baada ya mwezi mmoja kabla ya kuru itatu kumaliza wewe mume akaamua kutaka kukurudia basi ana haki akikwambia nimekurudia ashakurudia ushakurudi kwenye ismatu zaujia ama kule kwa kuwa mwaka nyumba moja kwa sababu mwenye kuwachwa hulazimika eda akae pale pale kwenye nyumba ya mume na kuna ruhusa talaa ikiwa ni talaqu raj'i i. basi kukaa pamoja kuzungumza kulala pamoja rumu moja kama kawaida ili fikra hwenda zikabadili wakarudiana wakaja katika ismatu ismatuneqa ismatu, na waweza kumwambia nimekuregea ama kwa kitendo chenyewe na edhi, hili ni kwa upande wa talak ama upande wa alwafaa si thalathatu quru la ni mwanamke kukaa miezi minne na siku kumi na hili ni jambo la wajibu na tunatoa nasaha tena kutoa nasaha sana kwa mama zetu wadada zetu jamani aachwapo mwanamke ana haki ya kukaa eda hili eda lazimu mwanamke hakuna masala ya kwamba umeachwa basi potelea mbali si ameniacha kwa hasira wewe uwe na hasira na kulitekeleza la mungu alilokuwekea hasira zenu mpaka kuachana ni mengine japo kuwa tumeambiwa kuachana kwa wema lakini ikiwa kivyo vyote mumeachana hasira zako mwanamke zisikupelekee kuva na hasira na mungu alokuwekea sharia yake hii sharia mungu amekuwekea na sharia ni lazima itekelezwe kwa nidhamu ya hali ya juu ikiwa kutatoka salama kwenye kurudiana ama kutokurudiana lakini la mungu liwe halikuhalifiwa vile vile kwa upande wa alofiwa ya kwamba haraka haraka nimefiwa takaeda sivyo na hamu iko kwenye eda liishe uolewe la tekeleza hii kwanza ni amri ya Mungu tekeleza kwamba kuwa hili ni jambo katika miongoni mwa mambo wa ibada mambo ya ibada uliolazimishwa wewe kufanya nini kutekeleza na asidi katika dini hii ni mtu kufuata amri tu hii ni amri kwenu tuhishimuni maeda ya waume zenu heshimuni hishimuni eda ya wafu wenu kudhihirisha ile huzn na atafajju kwa kukumbuka tangamano muliokuwa nalo leo mungu kalikata basi ulihishimu na umuheshimu ule mume kwa kutekeleza maamrisho ya mwenyezi mungu akipenda ilahi mutakuja kwenye kikao cha sampuli za eda na yatakiwayo na yasiyotakiwa usisahau kutuma masala yenu ambayo yako masala yatakaojibiwa kwenye kipindi chetu cha kesho atujacalie mwenyezimngu min alladhina yastamicuna alqawla fayatabicuna ahsana wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh